اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا وكفارة لذنوبنا وبركة لنا في أعمالنا. صدق الله العظيم، بلغ رسوله ونبيه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا وكفارة لذنوبنا وبركة لنا في أعمالنا وأعمارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك. اللهم اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. معاشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni furaha nyingine tena kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai wenye siha njema na afya. Katika wengi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia kuwa katika mgongo wa dunia hii, walikuwa na matumaini kwamba watafika katika Ramadhani ya mwaka huu. Lakini najua kwamba wewe unayo idadi ya watu ambao umeshawazika, umewatanguliza mwenyewe kwa mkono wako, wa karibu nawe, ndugu zako, majirani zako, rafiki zako, wa mbali na wa karibu, wote wameshatangulia. Hawakuwafikiwa kufika wakaiona Ramadhani, na wapo ambao hawatoimaliza Ramadhani leo siku ya kwanza. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambao wameafikiwa kuiona Ramadhani na kuifunga na kufaidika nayo. Ramadhani ni madrasa, faida zake ni nyingi mno. Kinachoshangaza ni kwa Muislamu aliyeingiliwa na Ramadhani akawa yuko hai, akawa hashughuliki na yaliyomo ndani ya Ramadhani, wakati kuna watu sasa hivi wako katika vitanda wanatokwa na machozi kwamba hawakuweza kufunga. Mimi nawajua baadhi ya watu, Ramadhani inaingia, anatokwa na machozi kwamba hatuwahi kwenda katika salatu tarawih kwa maradhi ambayo yamemsibu. Subhanallah, mimi na wewe ni wazima, hatuumwi hata na ukucha, lakini bado hatujahisi kitu chochote kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana wakati mwezi unaandama, vijana wadogo wadogo miaka 12, 10 walikuwa wanapiga ngoma wakisherehekea. Sasa mimi najiuliza, hao wanafurahia nini? Au wanafurahia ile matobosha? Au wanafurahia vitu gani? Maana kitu kipi katika Ramadhani kinawapa raha mpaka wanashangilia kwamba Ramadhani inaingia? Wao ni wadogo, ni wachanga ambao bado hawajapata ladha, wala hajawa mukallafi, hawajapata ladha ya Ramadhani. Tukisema shahru tauba, wao hawajui tauba ya nini. Ukisema Ramadhan shahru al-ibada,
hujui ibada ni kitu gani. Kisema Ramadhan, shahru sadaqa, shahru saada. Sasa wanafurahia nini kuingia kwa Ramadhan? Lakini ni wazi kwamba Muislamu yoyote ajua uramadhania tufrihuha, yani ile mazingira ya Ramadhani yanamfurahisha. Ni wazi, hiyo inaonyesha wazi. Sasa wale watoto wawe wanafurahia kaimati, wanafurahia chapati, wanafurahia nini, lakini wanajua kwamba ndani ya Ramadhani kuna raha, ndani ya Ramadhani kuna kheri. Kama wao wanafurahia kwamba watanunuliwa nguo, sikukuu itafika baada ya Ramadhani, lakini wanatambua kwamba kheri zimo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi ni aula zaidi kuifurahia Ramadhani kuliko watoto, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithu al-Qudsi al-Jalil alladhi yarwihi an Rabbi, kullu amalin ya'maluhu ibn Adam lahu. Mtume anasema amali zote azitendazo mwanadamu ni zake, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Saumu peke yake ndo si yake mwanadamu. Allah anasema hii ni yangu mimi, niachieni mimi, yani mimi ndo mlipaji, mimi ndo najua ujira wa mwenye kufunga ni upi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tufurahi sana kuingiliwa na Ramadhani, furahi sana mwezi ulipo andamu, kwa sababu saumu, hakuna ibada inayoipita saumu katika utukufu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa watu ambao watafunga Ramadhani na watakubaliwa katika Ramadhani hiyo. Ndugu zangu, vijana walikuwa wananiuliza mihadhara yetu katika mwaka huu italenga kitu gani? Lakini mimi niliwauliza wao, kitu gani mnataka kilenge katika mihadhara yetu? Tafsiri al-Qur'an au ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mawadhi' mutanawwi'a, yani mada mbalimbali ambazo tutakuwa tunazizungumza katika Ramadhani kama tunavyofanya kila Ramadhani. Wengi wao walitaka Ramadhani hii tuzungumze kasasul anbiya. Na kasasul anbiya tumeshawahi kulizungumza nafikiri miaka 10-15 hivi iliyopita kwa kirefu. Lakini wanaonekana wengine katika hapa walikuwa ni wadogo sana, kwa sababu umri wao ndio miaka 15. Hawajawahi kusikia kasasul anbiya. Na kasasul anbiya kwa kweli ni wakati wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa watu hutengeneza mabao na kera na kujitumbuiza na mambo mbalimbali ya anasa, wanaposikia Qur'ani inasoma, kwa Muislamu hili ni tumbuizo, ni elimu, ni darasa, ni kila kitu. Muislamu akisikia Qur'an anafarijika, anafurahia, analeleka, anasomesheka, anafaidika. Ndio Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Ndio Muislamu anapokuwa Qur'ani kisoma anafarijika, uso unabarisha, unapata bashasha na imani inapanda. Sipendi nirudie katika mada nyingi ambazo tayari tumekwisha kuzitoa, lakini tutaizungumza kasasul anbiya katika njia ambayo insha Allah italeta faida kwa watoto wetu na vizazi vyetu ambavyo vinapenda kuiga. Sisi sasa tunawakaribia sana watoto wetu kwamba wanawapenda wale mashahiri wa kidunia, nyota zile ambazo tunaambiwa katika magazeti, superstar fulani,
wanaotambua, ikiwa ni wachezaji wa mpira, ni waimbaji, ni watu wa mambo mbalimbali, na huathirika sana nao. Lakini sisi huwa tunawakemea tu. Nikikwambia utaje masahaba watano hujui, umemfundisha. Nikikwambia taja waliobashiriwa pepo wawili watatu, huwajui. Lakini kikosi kizima cha Arsenali unakijua, mpaka ile maqadul budala waliokaa bench pia unawajua, na mishahara yao na wake zao na babu zao na baba zao. Lakini wewe hao asharatul mubashirina bil janna umemwambia ni akina nani? Arsenali kila siku mechi zinaonekana na television, watu wanashuhudia, magazeti yanaandika, terwiji ya hali ya juu kila pahali. Sasa kasasul anbiya ziko wapi? Asharatul mubashirina bil janna ziko wapi? Bali hata anaweza kwenda madrasa au hata kwenda darasani, mwalimu akawa leo hajaja kwa sababu kuna mechi ya Arsenali, mwalimu anayemsomesha. Au kafika ndani ya madrasa, mwalimu akumsomesha Qur'ani, kavaa jezi ya Barcelona na ni kwa Messi. Sasa wapi atapata kudwa? Ndio maana Mwenyezi Mungu alipotuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa mitume, si mtume Muhammad tu, ulaika alladhina hadahum Allahu fabihudahum muhtadi, hao mitume ndio wale ambao Mwenyezi Mungu aliwaongoza, basi fuata mwongozo wao. Kwa hiyo inshallah, kwa uwezo wa Allah, darasa zetu Ramadhani hii zitarudi katika kasasul anbiya. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ni wenye kufaulu katika hii. Kabla hatujaanza ni mtume gani tutamzungumza, naomba nishirikiane nanyi katika suala hii, niulize swali. Swali langu litakwenda kushoto au kulia au mbele hapa. Simnyanyui yoyote, yani nitauliza tu, msije mkaogopa, maana wengine wanakuwa wanaogopa siku hizi kuulizwa. So usipeleke mbele mbele pale, utanyanyuliwa ulize swali. Hey. Swala hili kwa atakaye lijua, ni mtume gani ambaye Qur'anul Karim imemtaja sana kwa wingi kuliko mtume yoyote katika Qur'an? Swala hili naliachia yeyote ambaye anajua alijibu, hata wapiga picha pia wa kama wanajua wajibu. Nabi na Sheikh hapo Musa takbir, Musa ndo aliyetajwa kwa wingi sana katika Qur'an. Sasa swala hilo hilo tena linakuja, katajwa mara ngapi katika Qur'an? Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, katajwa mara ngapi Musa? Nani anajua mara ngapi katajwa Musa katika Qur'an? Nani atajaribu tu? Na mara mbili, yasikia Masha Allah takbir. Ingekuwa kule shule wanasema clap for him, hapa hatupigi makofi. Ni 136, yani mara 136 Nabi Musa ametajwa. Au umepiga kwenye Google? Masha Allah. Hiyo ndio idadi ya dhikri ya Nabi Musa katika Qur'an, 136 mara. Na sisi tumesomeshwa kwamba ukiona kitu kinatajwa tajwa sana, ujue mambo yake ni makubwa sana. Hii kutajwa sana katika Qur'ani ina maana kuna ujumbe mzito katika Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya kutajwa, hii Qur'ani yote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana al-Allama Muhammad Sharif Saidi al-Baydha aliposema hivyo, mmoja alimuuliza ah, hata tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ninamsifu mtume? Akaambia ndio, hata tabbat yada, kwa sababu yule asingenyanyua mkono akasema umeangamia Muhammad, isingemshukia. Kwa hiyo imeshuka kwa sababu ya nini? Yeye kasemaje, alihadha jamaatana, umetukusanya hapa kutuambia mtakufa mnavyolala. Tabban laka ya Muhammad, ikashuka tabbat yada abi lahabin wa tab. Kwa hiyo tabbat yada pia inamsifu mtume Muhammad, kwa sababu isingekuwa mtume isingeshushwa, na imeshushwa kwa sababu ya kumtetea. Wewe unasema Muhammad ameangamia, badala yake Allah anasema wewe ndio umeangamia mzima, tena si peke yako. Wa mraatuhu hammalatal hatab, na mkewe. Kwa hiyo tukisema kuhusu Qur'an kwamba yote ni mtume Muhammad, na hata huyo Musa si ndani ya Qur'an. Ndio maana mtume Musa anasema mwenyewe, mtume Muhammad anasema kumhusu Musa, lau kana Musa ibn Imran hayyan, Musa mwana wa Imran angekuwa hai leo katika enzi za mtume, lama wasi'ahu illa ittiba'i, angekuwa mfuasi wa mtume Muhammad. Sasa nani mtukufu zaidi hapo? Naam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu angekuwepo Musa, angekuwa mfuasi wa mtume, angeunga katika foleni nini, jamaa ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa ndiye tutakayemzungumza katika kisa hiki cha leo. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema Tasin Mim, tilka ayatu alkitabi almubin, natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun bilhaq liqaumi yu'minun, inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Allah ndivyo anavyozungumza katika suratul Qasas, na zipo sura tatu. Kienda nyumbani kama unataka kuangalia ndani ya Qur'an Musa kazungumzwa wapi, chukua sura nne. Kazungumzwa katika sura nyingi, lakini katika sura hizi nne, moja suratul Qasas, mbili suratul Taha, tatu sura gani nyingine imemtaja sana Musa? Naam, nyenye sauti, suratul Baqara, jamili. Na nyingine ipi imemtaja sana Nabii Musa? Kwa hiyo Qasas, Taha, Baqara, An'am au Araf? Araf. Nabii Musa katajwa sana hapo. Nyinginezo utampata hata katika Naziat, utampata sura nyingi nyingi, lakini hizi nilizokutajia kwa wingi sana, takriban sura yote. Bali ulama wanasema Qur'ani nzima, thalathatu arba'a ya Qur'an ni visa ya mitume au visa vingine vyovyote. Yani khumus ya Qur'an qissa. Na sio hawa vijana tu walioniambia wanataka qasasul anbiya. Masahaba walimwambia mtume, hala qasasta lana ya Rasulullah, ya Rasulullah, tutolee visa. Masahaba wa mtume sasa, tupe visa ya Rasulullah, tunataka kusikia qissa, hikaya, hadithi za mbalimbali zilizopita. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake hivi, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Wanataka visa hao? Waambie tutawapa visa vitamu vizuri, sio visa vya kubuni, sio visa vya uongo. Tutawapa hadithi za kweli, hakika kabisa zilitokea. Ndio Qur'ani hii ilivyojua. Sasa tunapokaa tukawa tunatamani visa, tunapenda visa. Haya ni maumbile yetu wanadamu, tunapenda sana, na ndio mafunzo aliyotufunza na kutulea ndani yake Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Kila mtu anapenda.
Ndio maana kuna watoto hawalali mpaka uwape visa. Dakika tano utamwona amelala. Ameburudika. Madrasa ukiwasomesha watoto wanakufahamu sana ukiwapa visa. Naam. Na mpaka nyinyi mnaonisikiliza na mimi ninaizungumza, ninapenda visa. Hivi visa ndani yake kuna mafunzo makubwa sana na faida. Allah anasemaje kuhusu visa? Allah anasema laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika imekuwa katika visa vyao mitume mazingatio. Yaani kuna masomo ya mtu kuingizwa katika moyo wake na akili yake, fikra na mazingatio makubwa ya somo hilo. Ibratan li ulil albab. Ma kana hadithai uftara. Sio mazungumzo ya kubuni. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahma. Ni huda wa ngofu, rahma, rehma za Allah. Liqaumin, kwa watu yuminun, yuqinun, yataallamuna min hadhihi alqasas. Watu wapate mazingatio na masomo ndani yake. Siku moja nilimsikia, niliwasikia watu nilipokuwa nyumbani kwangu, nimekaa ndani ya ua nyumba yangu. Mmoja anamwambia mwenzake, hii nyumba ya Uthman Maalim. Mwenzake anamwambia, duh, yani Uthman Maalim kajenga nyumba kubwa hivi kwa vile visa tu vya mitume? Ili jambo lilinifurahisha sana, na nimekuambieni sio kwa sababu mjue kwamba nimejenga nyumba. Nataka niwaambie kuna watu wanaona manake upuzi mtupu. Upuzi mtupu. Yaani kwa visa vile tu vya mitume ndio kajenga nyumba hii. Kweli Muislamu anaweza akasema maneno haya? Yaani wewe kama ni Muislamu kweli, umeisoma Qur'an. Yaani umeona visa vya mitume haviwezi vikamfikisha mtu popote. Yaani nini tafsiri yake? Nini tafsiri yake? Naam. Iye anaviandabai manake. Jumba lote hili maana ndio visa tu vya mitume. Ya hapana, situdanganye, kuna shughuli nyingine lakini sio visa vya mitume. Visa vya mitume ni kitu kikubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, msikilize Allah. Wa kullan naqussu 'alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah anamwambia mtume, tunakusimulia visa vya mitume wenzako za moyo wako. Tuthubutishe na kuthibitishe na kutia nguvu. Kwa visa moyo unapata nguvu na imani inakuwa kubwa. Wewe unaliona jambo dogo, ambapo visa vinauthibitisha moyo wa mtu. Kama moyo wa mtume unahitaji tathbiti, je, nyoyo zetu sisi ambazo takataka zote zimo ndani ndio unahitaji zaidi? Kwa hiyo usividharau visa vya mitume, ni somo zito, bali ni Qur'ani yote. Qur'ani yote ni kisa. Katika aya nyingine anasemaje Allah? Faqsusil qasas la'allahum yatadhakkarun. Watolee visa, anaamrishwa mtume. Watolee visa ili wapate kukumbuka. We mtu akitoa visa unamuita qasas, mtoa visa. Mtoa visa vya kubuni, vya uongo, visivyokuwa Qur'ani. Visa vyake si vya kubuni. Kwa hiyo mtoa visa na kasasi wa kwanza alikuwa Allah, kisha akawa mtume Muhammad ndani ya Qur'an. Faqsusu alqasas la'allahum yatadhakkaru au yadhakkar. Wape visa ili wapate kukumbuka. Ndani ya visa kuna ukumbusho mkubwa, ndugu zangu Waislamu. Nabii Musa alikuwa baba yake ni nani? Musa ibn Imran. Imran ibn Qahith. Qahith ibn Azir. Azir ibn Lawi. Lawi ibn Yaqub. Yaqub ibn Ismail ibn Ishaq. Ishaq ibn Ibrahim. Hii ndio nasaba ya nani? Kwa hiyo unaona hayuko mbali sana Nabii Ibrahim. Musa ibn Imran. Musa ibn Imran na Maryam ibn Imran.
wanaitanaje yao? Nani atanipa jawabu la hilo? Watoto vijana wangu, Musa ibn Imran na Maryam ibn Imran. Naam Sheikh, ni ndugu eh? Ni ndugu lakini sio ndugu halisa, mtoke baba na hapana. Hivi ni visa viwili tofauti kabisa. Maryam ibn Imran mama yake Isa, si dada yake Musa. Na hili ni moja katika mambo yanayowachanganya sana vijana. Sheikh, we rise very interesting. Hii ni jambo muhimu sana watu wapate kujua. Qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas. Hii yahusiani kabisa na Musa ibn Imran. Imra'atu Imran, Imrani huyu na yule sio, ni watu wawili tofauti. Huyu ni mwisho mwisho kabisa, Imran huyu, na huyu baba yake Musa huyu ni mwingine. Kwa hiyo Musa ibn Imran ibn Qahif, Qahif ibn Azib, katika riwaya Qahif ibn Lawi. Lawi ni mtoto wa Yaqub, katika wale ndugu zake Yusuf, katika 12 wale. Alafu Yaqub ibn Ishaq, Ishaq ibn Ibrahim. Alizaliwa Misri Musa, lakini Mayahudi Misri si kwao, walifikaje? Warafa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujjada. Faqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Qad ja'alaha rabbi haqqa. Wa qad ahsana bi idh jaa'a bikum min al-bad. Idh akhrajani min al-sijn. Wa jaa'a bikum min al-bad. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Nabi Yusuf huyo alipoingia Masri, akawanyanyua wazazi wake, akawaeka kwenye kiti cha enzi, akawachukua na ndugu zake wakamsujudia wote, akamwambia baba, hii ndio tafsiri ya ndoto yangu. Hichi ndicho kisa cha mwanzo kwa Mayahudi kuingia Masri. Yani aliyawaleta Mayahudi Masri ni Yusuf. Sababu Yusuf, Nabi Yusuf ni katika Bani Israeli. Sababu Yusuf ni mwana wa nani? Wa Yaqub. Na Yaqub ndio Israeli mwenyewe. Kwa hiyo watoto wake wote ndio wanaitwa Banu Israeli. Kwa hiyo aliyewaleta au chimbuko la Banu Israeli kuwepo Masri ni Yusuf. Aliwaambia waatuni bi ahlikum ajma'in. Nileteeni watu wenu wote, wale ndugu zake, si aliwaambia? Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala waji abi yati basira yartadda basira yati basira waatuni biahlikum ajma'in. Nileteni watu wenu wote, familia yote. Wakaondoka watoto na Yaqub na mkewe, wakajazao Masr. Waliingia Masri, ulama wanatuambia walikuwa watu 86, Mayahudi au Bani Israeli 86. Musa alipoondoka Misri walikuwa watu 600 Mayahudi. Sasa kilichowafanya waondoke ni kitu gani? Ndio tunarudi katika kisa cha Nabii Musa. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahliha shi'a. Fir'auni alitakabari sana katika ardhi. Musa hakutajwa bure. Kwanza hakuna mtume aliyetumwa kwa jitu jabbar ovu lilopitukia mipaka kama Musa. Na si mtume huyo tu kutumwa kwa jabbari hili, bali Musa alipata na mitihani mbali mbali. Tizama, katumwa kwa Firaun, ana rabbukumul a'la. Ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Huu ndo wasfu wa Firauni na alivyokuwa na majigambo yake. Hakuna mungu mwingine isipokuwa mimi. Mimi ndo mula wenu mtukufu kabisa. Kisha mali na Firauni kuwa ndio adui mkubwa wa Musa, hao hao Bani Israeli wenyewe, hao hao alotumwa Nabii Musa kuwaongoza, nao ulikuwa ni msiba mkubwa kwa Nabii Musa. Alafu hao watu wa Misri, nao ulikuwa msiba mkubwa kwa Musa. Kwa hiyo watu watatu hao, Firaun, Bani Israeli, hata na Kibti. Wa wapi? Wa Misri. Ulikuwa mtihani mkubwa sana. Kwa maana ndani ya aya
za Qur'ani zilizokuja kumweleza Nabii Musa, Allah anasema wafatannaka futuna. Musa, tumekupa mitihani mingi sana. Kwa hiyo ukiona anatajwa tajwa sana, kuna mambo ndani yake. Na Musa ni katika mitume watano wanaitwa ulul azmi. Ulul azmi ni watano. Katika suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala kawataja wote. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka. Khitabu nakwenda kwa nani? Minka, mtume Muhammad. Wa min Nuh, Nuh. Wa Ibrahim, Ibrahim. Wa Musa, Musa. Wa Isa bin Maryam. Hao mitume watano. Hao ulul azmi minar rusul. Hao ni katika mitume ambao wale vigogo kabisa, kama lugha tunayoitumia itakuwa ni mahala pake. Mitume ambao shida, tabu na utukufu wao ni mkubwa kuliko wote. Lakini ala rasihim, wanaongozwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Musa huyu miongoni mwa fitna zilizomkumba Firaun laanatullahi alayhi aliyotanoto kwamba kuna moto unatoka Baitul Maqdis Palestine, umeingia Masri, unaziunguza nyumba zote za watu wa Masri wale Makipti. Lakini cha ajabu, moto ule unaziruka nyumba za Bani Israeli, unaziacha. Ayu narin hadha buyutu Filastin, masriyina tahtarik buyutu Bani Israeli la tahtarik. Ni moto aina gani huu? Nyumba zetu tu ndo zinaungua, mbona nyumba zao haziungui? Akazindukana akawaita wachawi wake na wazee wake wa busara, akamwambia nipeni tafsiri ya ndoto hii. Umeota nini? Nyumba zetu zinaungua moto, za kwao haziungui. Akawaambia tafsiri yake, atazaliwa mtoto katika Bani Israeli, ufalme wako utapotea katika mikono yake. Huyo atakayezaliwa atakuangamiza, atakuwa wewe si kitu mbele yake. Ndio maana Firaun akawa katika maisha yake yote analiogopa hilo jambo, na ndio ukisoma Qur'ani utakuta kitu kikubwa alichokifanya baada ya kusikia tafsiri hii, yudhabihu abnaahu. Kwa kuanzia leo, Bani Israeli wote wakizao wenye mimba, wakizaa, wachinjeni watoto wao wa kiume, ili huyo mtoto asije akanifikia. Alafu kuna tabia moja ambayo leo tunaifanya. Kuna siasa moja ambayo leo dunia nzima ipo. Hii siasa kaianzisha vile vile Firaun. Na dola yoyote ikiiga inaiga siasa ya Firaun. Ja'ala ahlaha shia'a, shia'a. Raia wake kawakata matabaka. Raia wake kawakata makundi. Firauni yeye ndo alikuwa mfalme. Firauni jina lake akiitwa Al-Walid ibn Mus'ab. Wale watu wa Misri walikuwa na wafalme watatu waliofuatana wakati wa zama za Nabii Isa, Nabii Yusuf. Mfalme wa Misri akiitwa Ar-Rayyan ibn Al-Walid. Mfalme wa Misri. Na alikuwa mfalme yoyote akitawala Misri anaitwa Firauni. Ni cheo chao. Mfalme akitawala Habasha anaitwa Najashi. Rome anaitwa Kaisar. Kisra ni wa Furs, yani hii ni title yake, sio jina lake. Firaun sio jina lake halisi. Kwa hiyo Al-Walid ibn Mus'ab ndio Firaun wa Musa. Kuna vijana wengi huwa wanauliza kila siku, hizi messages zinazunguka kila siku. Jina la Firaun alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Al-Walid ibn Mus'ab. Na kabla yake alikuwa ndugu yake Qabus ibn Mus'ab. Na kabla yake ndio mfalme alikuwa nani? Rayyan ibn al-Walid. Huyu Rayyan ibn al-Walid ndio zama za Nabi Yusuf. Na yeye mwenyewe aliacha utume, aliacha ufalme, Rayyan ibn al-Walid, kumwachia nani? Yusuf. Baada ya kumtafsiria ile ndoto na akakiokoa, akaliokoa jahazi, nchi ikaingia katika pahala pazuri. Akamwambia basi ufalme mimi, basi chukua wewe ufalme. Nabii Yusuf alikuwa ni mtume na alikuwa ni mfalme. Ndio katika Qur'an ukisoma, ya ayyuhal maliku
utasikia wanamuadresi hivyo ndugu zangu, ewe mfalme. Ametoka katika azizu Misri, waziri wa fedha, mpaka akawa mfalme wa Misri. Masana wa ahlana dhur, alikuwa anamwambia hivyo, ewe mfalme, ayuhal malik. Sasa wao walikuwa kistarehe sana Bani Israeli, kwa sababu mfalme ni jamaa yao, mfalme wa Misri. Yusuf, mtoto anayetokana na watoto wa Nabii Yakub. Lakini baada ya yeye tena wakawa ni wale wale wenyewe wa Misri, ndio akaja huyo Khabus ibn al-Walid ibn Mus'ab, alafu na al-Walid ibn Musa, Firauni wa Musa. Firauni wa Musa, ile taifa lake la Misri aliligawa tabaka, akawafanya hawa ni raia first class na hawa ni raia second na third. Sasa hii ni tabia ambayo ipo katika nchi nyingi sana, na ni siasa ya Firauni. Jaala ahlaha shia'an, amewafanya watu wake mataifa matabaka. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, kuna kundi kazi yao ni kunyanyaswa tu, kudhoofishwa tu, wao ni kutumishwa tu, wao ni kama watumwa wao. Kundi lenyewe ni Bani Israeli. Yani Israeli walikuwa hawana isipokuwa kudhalilika katika asri ya nani? Firauni. Wao ndo watumwa, wao ndo wafanyikazi zile ngumu ngumu, wao ndo mashamba boy, wao ndo kila kitu. Wa Kipti, ambao ndo watu wa Firao, wao ndo high class, quality yao ilikuwa kubwa sana. Sasa hawa walikuwa wanafanya wanalotaka. Kwa hiyo Firauni alikuwa anafanya atakalo kwa watu wa Misri, kwa watu wa Bani Israeli. Anaweza akaja akamchukua mtoto wako tu wa kike. Usiseme kitu. Huyu kishanipendeza ni wa kwangu. Ndivyo alipokwenda kumchukua Asia. Asia bintu Muzahib alikuwa si Bani Israeli, lakini katika watu Makibti, lakini alikwenda kumchukua kwa nguvu. Kamwambia huyu atanifaa. Kamwambia ni mdogo bado, kamwambia si mdogo, ananifaa. Babake akaona badala ya kuwa ama mtumwa, kamwambia muoe basi. Akatoa mahari yake, akamchukua kwa nguvu. Kwa hiyo tunamzungumzia Malikun Jabbar, mtu ambaye alikuwa ni jabbar katika dunia, kaanzisha siasa ambazo leo watu wanazo katika miji yao. Yaani usuria. Leo utakuta watu weupe na weusi, siasa hizi zipo katika nchi nyingi sana. Bali kuna baadhi ya mahoteli utasikia watu weusi hawaruhusiwi kuingia. Bali kuna baadhi ya watu mtu mweusi alizikwa pembeni mwa mtu mweupe, watu wakapiga kelele, kawaambia atazikwaje huyu karibu na mtu mweupe, fukueni kaburi lake. Bali ukisoma habari za South Africa wakati huo makaburi walivyokuwa wakitawala, utaona ajabu. Mpaka mabasi, mpaka stage, mpaka vituo, mpaka mitaa, kuna mitaa ya watu weupe. Siasa ya Firauni, jaala ahlaha shia. Sisi katika Uislamu hatuna hivyo vitu. Za kisa cha Firauni na Musa kina mazingatio makubwa sana. Sio mujarrad wa kisa tu kwamba kuna entertainment ndani, bali kuna mafunzo makubwa sana, hasa wa viongozi ambao wanatawala katika dunia. Wa Marekani weusi katika wakati wao mpaka leo bado yuhanun. Hii ni problem kubwa sana ambayo inasumbua katika ulimwengu. Sahaba Ubada ibn Samit alikuwa mweusi sana. Ubada ibn Samit, sahaba wa Mtume, sasa alipelekwa Misri kama kiongozi wa Waislamu wakati mfalme mmoja wa Misri pale, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfalme wa Misri akasema, ananitisha huyu kwa weusi wake, abiduhu anni, mwekeni mbali na mimi, mleteni mtu mwingine angalau anang'ara ng'ara kidogo azungumze na mimi, huyu afai kuongea na mimi. Waislamu wale wamemwacha Ubada ibn Samit, yeye ndo anaongea. Anasema wakana tawilan jasiman aswad, alikuwa mtu mrefu mwenye nguvu mweusi. Sasa abiduhu anni,
wale wakamwambia, wallahi lan nubidahu innahu khairuna wa afdaluna wa laqad umira alaina wa umirna an nuti'ahu fima yaqul. Huyo ndo kiongozi wetu, huyo ndo amiri wetu, hatutomweka mbali kabisa, wala sisi hatufanyi kitu mpaka kwa amri yake. Na ndio mafundisho ya Mtume alaikum bitaa, akikuamrisheni amiri kiongozi wenu, mtiini katika maarufu. Walau kana abdan, hata kama ni mtumwa habashia, kaanna ra'sahu zabib. Mtume sema hata kama ni mtu mweusi. Alipojua Mtume yuko mmoja katika masahaba zake amemtukana sahaba mwingine kwa sababu ya weusi wake, akamwita yabna sauda, ewe mtoto wa mama mweusi, kinyakazi cheusi. Sahaba kenda kushtaki, ya Rasulullah, ayarani bi ummi, kanita mwana wa kinyakazi mweusi. Mtume kamwita yule sahaba, anamwambia innaka mru'un fika jahiliya. Sikilize takriri ya Mtume, wewe ni mtu na mambo ya jahiliya, hayo mambo hayo hakuna katika Uislamu. Mru'un fika jahiliyatu, wewe ni mtu na mambo ya kijinga. Allah anasemaje? Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hivi ndivyo Qur'ani inavyozungumza. Ubad ibn Samiti huyu hatumuondoi. Kweli sisi wenzake ni weupe, ni wekundu, lakini huwa khairuna, yeye ndo mbora wetu, yeye ndo amiri wetu. Ukitaka ongea naye, usipotaka basi. Haya, sema basi kama wewe ndo bora wao. Abdul Malik ibn Marwan alikuwa akinadi katika ardhi ya Makka, mtawala katika Bani Umayya, asema hakuna atakayethubutu kutoa fatwa katika ardhi hii isipokuwa Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah unamjua? Sema kana aswad aftas ashal a'raj idha jalasa baina talamidhihi bada ka annahu al-ghurab. Ukisoma vitabu vya history vya tarikh vya sira, nasema alikuwa mweusi, alikuwa aftas. Aftas maana yake ni mtu mwenye pua ile iliyolala, pua ya Kiafrika. Ashal amepooza, arja mguu wake mwingine vile vile umepooza. Lakini hakuna aliyekuwa katika nchi ya Makka wakati wake akitoa fatwa isipokuwa yeye. Na Abdul Malik ibn Marwan anasema la yufta wala yufti illa Ata ibn Abi Rabah. Hakuna anayethubutu kutoa fatwa, atoe fatwa huyu bwana. Weusi wake, pua yake iliyolala, ulemavu wake, lakini sisi Waislamu tunatizama kinatoka nini katika mdomo. Huyo ndo mufti wenu Abdul Malik ibn Marwan. Huyo ndo atakayetoa fatwa. Mufti wenu ndo. Uislamu hakuna hizi tabaka tabaka. Kama wewe mweusi, kama wewe mweupe, kama wewe manjano, kama wewe rangi kijani, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ndio maana Qur'an inasema waja'ala ahlaha shi'a. Mambo ya matabaka matabaka, sijui huyu anatoka wapi, sijui anatoka wapi, sijui kwao ni wapi. Uislamu haujui hivi vitu. Ni hii ndio siasa ya Firao. Na Firao ni anaambiwa ala fil ard, ametakabari, amepita mipaka kabisa. Yudhabihu abnaahum, anawachinja watoto wake wa kiume wa Bani Israeli. Aliwachinja kweli, mpaka Bani Israeli wakashtaki, wakamwambia Musa, wakamwambia Firaun, utawamaliza hawa, utakuwa unazaliwa watoto wa kike tu. Sasa watoto wa kike sisi watatutumikia nini? Kazi ngumu ngumu zote wanafanya hawa. Sasa ukiwachinja, ukiwamaliza, atafanya nani kazi? Sasa basi tunachinja mwaka mwaka, tunaachia. Ikawa mwaka huu wanaachiwa, mwaka ujao wanachinja. Sasa ulama wanasema mwaka ambao waliachiwa ndo walizaliwa nani? Harun. Sio Musa. Harun. Mwaka wa kuchinjwa ndo akazaliwa Musa. Mama Musa ni mjamzito, kila nyumba ya mjamzito anaikuwa nani? Askari anatizama. Umezaa nani? Dume anachinjwa mbele ya macho yako. Mke anaachwa. Musa akazaliwa wakati huo huo. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mamake Musa kwamba si mbele ya mlango wako kuna askari na wewe si una mimba. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhi,
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Tukampa wahi, na wahi hapa sio kama wa mitume. Wahi hapa ni ilham. Mtu asije akisema kumbe pia kuna manabii wa kike. Huyu kapewa wahi ni ilham. Usitafsiri kila wahi kwamba ni mtume. Katika aya nyingine Allah anasema wa auha rabbuka ila an-nahl. Sasa utasema pia nyuki ni mtume, sababu auha rabbuka ila an-nahl. Mola wako kampa wahi nyuki. Nyuki kapewa ilham na irshad, imetulia katika dhakira yake. Ndivyo alivyopewa mama Musa kwamba una mimba, lakini wakati wa kujifungua usijali, jifungue kawaida. Wakati wa kunyonyesha usijali, nyonyeshe kawaida. Wala takhafi wala tahzani, usiogope wala usihuzunike. Na ikiwa utaona taabu na hofu na huzuni, mchukue mtoto wako mtupe katika mto wa Nile. Hizo ni instruction anapewa na Allah katika suratul Qasas. Mama Musa akajifungua, akamnyonyesha mtoto wake. Wakija wale, anamchukua mwanawe, anamficha katika sanduku. Akiondoka anamnyonyesha. Hata siku moja kaja akamchukua mtoto wake, kamweka katika sanduku, alafu kalisahau ile sanduku katika maji, likachukuliwa na mtu. Lakini ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba usiogope. Mtie katika moto, katika bahari, mto wa Nile. Mama Musa akamchukua mwanawe, akamtupa katika mto. Sanduku likawa linakwenda linapelekwa na mawimbi madogo madogo ya River Nile, mpaka wapi? Likatia nanga katika kasri ya Firao. Allah, yani yule mtu aliyoapa kwamba atachinja Bani Israeli wa kiume, Mwenyezi Mungu mtoto anampeleka kule kule kwake. Hapa kuna mazingatio makubwa sana. Askari wameliona, wamelifuata, wamelichukua, wakitizama mtoto. Watu wameanza kutupa watoto wao, wanaogopa, wanachinjwa. Mama Asi akamwambia, leteni, kuna nini? Ukifungua ndani, kuna mtoto. Mtoto yule pale pale, alqaitu alaika mahabbatan minni. Allah anamwambia Musa, huyo Asi ya kukupenda sana, yale mapenzi nimeyaingiza mimi katika kifua chako. Alipokuona tu akakupenda. Sasa mkiwa Firauni kishampenda, unafikiri Firauni atakuwa na lugha yoyote ya kusema? Wake zetu ni very strong. Wewe hata uwe unafanya kazi ngumu kiasi gani, kule bandarini kuna watu mahamali wanabeba mizigo mpaka yeye mwenyewe anainama. Nasema kiuno nikifika nyumbani yakifanya kazi yoyote, lakini mkio ukifika kikipapasa tu kile kiuno, unasimama utafikiria umezaliwa leo. Hao ndo wanawake. Huo nawasikia vijana wanazungumza na wanawake wao kwenye mitandao. Chukua hela zote kwenye akaunti, nibakishie nauli tu. Very strong. Maanake kila kitu Sasa mwanamke ni silaha kubwa, nzito. Na ndio maana Mtume alisemaje katika hadithi, ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali minan nisa. Siacha fitna nzito kwa wanaume kama wanawake. Na sasa hivi umefunga taabani, lakini uko nyumbani, yeye anashughulika. Na ukienda, njaa yote inakwisha. Sijui wale ambao hawana wake, sijui wanaishi vipi. Lakini angalia Nabii Isa, Nabii Musa alipokuwa mtoto mdogo, mapenzi yake yale, Allah alijua pahala pa kuyaeka, akajua hapa Firauni hatakuwa na lugha. Sawa, alqaitu alayka mahabbatan minni, nikaingiza mapenzi, watu wakakupenda. Alipomuona tu kafungua Firauni, sema ndio watoto hawa hawa, na uenda akawa huyu katupwa, mchinjeni. Asikisema, ah,
kurratu aini li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu waladan wa hum la yash'urun. Amu wangu, usimuue nitotuangalia kichuna kizuri. Na ndivyo wanavyofanya mama zetu na wake zetu, wanambusubusu. Wewe hata kama yule mtoto si wako wala nini, utampenda kwa sababu mkeo kishampenda. Hebu nipe na mimi nimbebe. Unatoa hela, noti zinaanza kutoka kwa sababu yeye kasema ni mzuri. Na yeye akisema mlee, utamlea tu. Lakini yeye akisema simtaki, pale nyumbani hatoka. Ah, mke wangu bwana hataki, hataki wageni. Bwana, umekuja na mabegi makubwa makubwa, utakaa siku ngapi? Mama mtoto hapendi wageni. Haya yanatokea yote kwa sababu gani? Nguvu ya wanawake. Kwa maana almar'atu silahun dhu haddain. Mwanamke ni silaha yenye makali aina mbili. Ikiwa khairi inakata kweli kweli, na ikiwa shari inakata kweli kweli. Sasa inategemea itatumika vipi. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوا عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشكرون. Usimuue, tutamfanya mtoto wetu huyu watu hawajui. Ah, basi haya. Lakini قرة عين لك أما لي فلا. Kitulizo cha jicho lako wewe tu, mimi sina haja naye. Lakini wewe wako. Eye kumchinja wewe wako mister mtoto la bani Israeli, hilo lilifanya nini mimi? Lakini maadamu wewe umetaka wako, unaona. Lakini ndio kishashindwa hapo. Waharamna alayhi almaradhi'a min qabl. Musa sasa atanyonya wapi? Kila ziwa bibi hasi hana maziwa ya kumnyonyesha, kila anachojaribu hataki. Musa analia, basi asema mwanangu huyu kishakuwa malaya, manake mitabani ameadapt, atakosa, atakufa njaa. Inabidi bwana kawatafuteni wanawake wote ambao wananyonyesha, waleteni kwa mfalme, atakuwa ni mwenye kuwalipa mama mfalme hapa mnyonyeshe mtoto. Wakaletwa wanawake, kila ziwa la mama Musa halitaki, wanawake wote kakata. Qurasa wa haramna alayhi almaraba. Dada wa Musa alokuwa analifuatilia lile sanduku baada ya kwenda katika maji, akaliona limetua pahali, akaona watu wanajaribiwa ziwa, akaenda na yeye. Akaambia hao kama hawataki kunyonya ziwa lao Musa, hal ajullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Naye mimi mtu mzuri niwaonyeshe, atamkubali huyo mtoto, atanyonya kwake. Umejuaje? Nasema kwa sababu huyo mtu hajawahi mtoto yoyote hata wajirani kukataa ziwa lake. Na huyo mtu akijua kwamba ni kwa mfalme na atapata ujira kidogo, atakuwa na hamasa zaidi, na naamini mbinu zote atazifanya huyo mtoto atanyonya. Akamleta, akaenda kwa mama Musa. Mtoto anataka kunyonya kule, watu wanajaribishwa ziwa, we nenda na wewe, muenda akanyonya kwako. Wewe ndo mamake. Akifika mama yake Musa, akimpa ziwa, Musa analipa pia, ananyonya. Asi atafurahi sana. Sema alhamdulillah, mwanangu amepata mnyonyeshaji. Kumbe mnyonyeshaji ndio mwanawe original. Akamwambia, sasa kazi yako wewe itakuwa kumnyonyesha mtoto wangu hapa. Sasa mimi siwezi kukaa hapa nikaa nanyonyesha tu. Mimi na ndugu zake huyu, wengine wadogo huko, inabidi niwalee. Kambia basi, sasa unataka vipi? Sema niachie labda niwe nakwenda naye na mnyonyesha huko huko nyumbani, alafu nikimwachisha nitamleta. Kambia sawa, mchukue nenda naye ukamnyonyeshe, na malipo yako itakuwa kadhaa kwa mwezi. Vijana wanasema Allah anatisha. Hii lugha yenu vijana, maana yake nini? Sio kutisha ile, yani mambo yake ya ajabu, mkali. Yaani mtu ambaye jabari anaogopa mtoto, anachinja watu, na kweli anawachinja. Na kuchinja kwenye yudhabihu 24/7. Kakamata anachinja tu. Allah anamwambia huyo mtoto unayemuogopea, utamlea mwenyewe. Atakula chakula unachonunua mwenyewe.
kinywaji unachotoa mwenyewe, nguo unazotoa mwenyewe, nyumba atalala kwako mwenyewe, utamlea wewe. Una habari? Mwenyezi Mungu anataka kushindana naye. Waarabu wanasema wa idha al-inayatu lahadhat ka uyunuha fanam falmakhawifu kulluha amanu. Allah kikumurika na tochi yake ya inaya, basi we lala, tufanya kila kitu, tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yote yatakuwa sawa. Akamchukua mwanawe akakaa naye, ahadi ya Mungu imetimia, ahadi ya Mungu imetimia. Kwa sababu Allah kamwambiaje, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إن رادوه إليك تتمرديش كواكو أتردي تهيو سسكردي أجرد ومن أصدق من الله كيلا إن رادوه إليك تتمرديش وجعلوه من المرسلين ما تقوم تميويو أكردي أكنينشوا بكاكاتشوا وتمر الأيام سيكوزيكا بيتا حتى موسى كفيكا كتكا وبربارو. Allah anasemaje? Falamma stawa falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi fastaghafahu alladhi min shi'atihi عاده على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. Allah anasema alipokuwa barubaru. Ulama wa tarikh wanasema Musa alikuwa na nguvu za watu 10. Mtu mmoja na nguvu za watu 10 waliotimia. Yaani ile mijitu unayojua wewe vijana wanaita bouncer, wale majitu wenye vifua miraba binne waliotimia, basi watu 10 ndio Musa. Kwa sababu gani? Alikuwa na nguvu kiasi hicho. Na wasifu wake Bwana Mtume SAW alimzungumza, anasema amma Musa fa Adam. Anasema amma Nabii Musa nilivyomuona katika Isra na Miraj fa Adam. Adam maana yake mweusi. Asmarani yani mtu ambaye ndio ngozi yake ilikuwa vile. Adam. Hivi ndivyo alivyokuwa, alafu dhaham mtu alikuwa na nguvu kweli kweli za watu kumi. Ndio maana Qur'ani hapa zile balagha ashuddahu wastawa, maana kikafika katika nguvu za hali ya juu. Bi ashrati rijal atainahu hukman wa ilman, tulimpa hukumu na elimu. Wakadhalika najzi muhsini, akapita katika tauni ya Masri anatembea tembea, akakutana na watu wawili wanapigana wanagombana, mmoja katika bani Israili jamaa yake Musa, mwingine katika Makipti jamaa yao Firaun. Yule Mkipti anapigwa, yule Misri mbani Israeli anapigwa na Mkipti. Na ilikuwa ni wazi kwa sababu tayari hawa ni waoneaji, wanawaonea hawa watu wa Musa. Sasa mbani Israeli kamaona Musa akajua mtu kunitetea huyu. Wakati ambao watu wengi walikuwa wamepumzika, ndio maana kaita ala hini ghaflatin min ahliha. Ni wakati ambao wengi wamelala wako majumbani mwao, kama vile sisi tunapokwenda kufutari. Hakuna mtu barabarani. Ndio wakati huo. Sasa Musa akaitwa, njoo ananionea huyu. Musa akaja akanyanyua konde moja. Waqz ni majma'ul yad, ni mtu kukusanya vidole vyote au mkono wake. Akarusha kombora moja tu. Knockout. Jamaa akaanguka flat kabisa. Hakufurukuta mara moja tu. Sababu nguvu za watu 10. Konde la kisasa. Lakini lengo lake haikuwa kuua Musa. Alipomuua tu kisa, hadha min amali shaitan. Ukisoma aya mbele, hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Hii ni kazi ya shetani. Yeye ni adui mpotoshaji. Sikutaka kumuua mimi. Na kwa nini ulinyanyua konde Musa? Musa anajua kwamba hawa kweli wanawaonea hawa Bani Israili. Sababu wanawafanya ni watumwa wao. Kwa hiyo mimi nilitaka kuondosha dhulma tu. Sio lengo la kumuua, lakini sikukadiria kafa. Ndio akaomba dua pale pale, na hizi ni katika sifa za watu wema. Pale pale. Kisema ya Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli faghfarana. Rabbi nimeidhulumu nafsi yangu.
nisamehe kwa kuwa huyu mtu, na Allah akamsamehe, faghfara la wa asbaha fil madinati khaifan yatarqabu, akawa katika mji sasa anaogopa, ana hofu kwa sababu habari zimeshaenea, zimefika kwa Faraon, Qibti yukawawa na Bani Israili, lakini hajulikani muuaji nani, na ikawa inatafutwa muuaji ni nani, mabaith wanatafuta muuaji haijulikani. Siku ya pili anasema yuko katika mji anatembea tembea tena Musa, fa idha billadhi stansarahu bil amsi yastasrikuhu, akamwona mtu yule yule jamaa yake Bani Israili mwenzake alikuwa anapigana na mtu jana aliyemtetea, leo anapigana na mtu mwingine, na tena anamuita Musa kama kawaida. Sasa Musa kuna ala, kumbe huyu mtu ndo mshani yeye, maki jana anapigana kakusudi kafanya mpaka nimeua mtu mimi, leo na mwingine, ndio tuna innaka laghawiyyun mubin. Utaona hapo Allah Qur'an innaka laghawiyyun mubin, kumbe wewe ni mtu wa matatizo. Lakini akaona wacha leo nimuamue nimsaidie pia, lakini nisifanye kama nilivyofanya jana. Sasa aliponyanyua mkono Musa kutaka kumtetea yule jamaa, akaona leo napigwa mimi, kwa sababu Musa katanguliza maneno ya lawama kwamba kumbe wewe ndo mshari. Sasa ananyanyua konde kutaka kumsaidia, Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams, unataka kuniua kama ulivyoua yule mtu jana? Na yule mtu anasikia, la, kachomoka kama mkufu yule Mkipti. Kisha pata habari kumbe muuaji nani, Musa. Kenda kashtaki kwa Firao, kumbe Musa mwanao, maana kwa kiitwa ibn Firao, kalelewa pale ndio muuaji. Ala, katumwa wanajeshi wakamkamate Musa. Asia siku zote mimi nakwambia hili jitu ndio lile lile, angalia mashaka, kwa sababu alipokuwa mdogo ameshamaliza kunyonya Musa, alipelekwa nyumbani kwao kwa Firao. Akenda akamvuta Firauni ndevu, zile ndevu zake akazifuruta, akazifuruta, akazifuruta mpaka akatoka na ndevu mbili tatu. Huyu mtoto siye yule, lakini mbona ishara zote zinaonyesha huyu atanipinga? Sasa huyu hajui kitu, ni mtoto mdogo. Sasa hapana, jazar, chinjeni huyu mtoto. Basi akamwambia mjaribu upate kujua kwamba ni hii kaida ya watoto. Mtoto yote si anampiga ngumi babake, mtoto anarusha teke, ndio watoto walivyo. Sema hili linajua tofauti ya nzuri na baya. Angalia kanivuta, kanivuta ndevu katoka nazo. Akasema hebu mweke mkaa na natende kama atatofautisha. Hajui ila yufarriqu baina tamratin wa jamra. Kaekewa mkaa na tende. Musa kaona hizi tende tamu na huu mkaa, kapeleka mkono kwenye tende. Lakini mkono ukasarifiwa ukaenda kwenye mkaa, akaeka juu ya ulimi wake. Muarikhina wanasema hii ndio sababu Nabii Musa hakuwa fasaha sana wa kusema, alikuwa na uzito wa ulimi kutokana na kuungua katika ulimi wake. Kwa hiyo kila wakati alikuwa Firao anaona matendo yanatoka, anaona huyu si huyu, huyu ni katika wale ambao wametabiriwa kufika habari kwamba yeye ndio muuaji, wametumwa askari kwenda kumkamata. Wakati watu wameshatumwa kumkamata, katoka msamaria mwema, wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, akaja mtu kutoka upande wa huko mbali kabisa mjini, anakuja mbio, ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Musa, bunge limekaa, unatafutwa na unakamatwa na utauawa, toka, mimi nakunasa, usikae tena Misri. Wa kharaja minha khaifan, akatoka. Watawajjaha tilqa'a Madian, akawa anaelekea upande wa Madian, Palestine. Anasema kenda wiki nzima Musa anatembea anakimbia, chakula hana, kimekwisha, viatu vimekatika, nyayo zinatoka damu, anakula mboga mboga na majani ya mti, anakimbia watu Farao mpaka akafika Madian. Hii ni nchi ambazo unajua Misri imepakana na Palestine upande huko wa Sina, ni nchi moja zimepakana,
Sasa kakimbilia huko, kaingia mpaka Madian. Madian ndio kijiji alichokuwa akiishi Nabii Shuaib wakati wake. Musa akafika huko, anasema falamma warada ma Madian wajada alayhi ummatan min an-nas yasku wa wajada fiha mra'atayn tadhuda wa wajada min dunihi mra'atayn tadhuda. Anasema walipofika katika kisima cha maji ya Madian, Nabi Musa katika pale akawa ametulia kidogo, akaona katika lile bwawa na kisima kile kuna watu wananyosheleza mifugo wao na wanawake wawili wanazuia mifugo yao. Akauliza, kwa nini hamfanyi kazi pamoja na watu? Anasema hapana, sisi hatufanyi hivyo mpaka waondoke, kwa sababu ya hofu ya kuchanganyikana wanaume na wanawake. Kwa tunawasubiria wakimaliza na sisi ndo. Kwa nini mmekuja nyie wanawake tu, baba yenu, kaka yenu? Sema baba yetu ni mtu mzima sana, kazi hii haiwezi. Kwa hiyo ndo maana tumekuja sisi kwa dharura. Musa alayhi salam akawa ni mwenye kuwasaidia wale binti wawili. Kile kisima, watu wote walipoondoka wanakuwa wanafunika kile kisima, na kuna funiko ambalo huwezi kuliondoa mtu peke yako zaidi ya watu 10. Ndio Musa peke yake kaliondoa, maana yeye mwenyewe mmoja kwa watu 10 aliweka pembeni, akaonyesheleza maji wale wale binti wakafurahi sana. Alafu akaondoka zake, akaenda chini ya mti akakaa, akasikika anasema maneno, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya rabbi kwa khairi ambazo umenipa na kushtakia hali yangu na ufukara wangu. Ngangili hata adabu ya kushtaki, adabu ya kumshtakia au sema, ya rabbi huu maskini tena umenichosha, taabu, njaa, hata ya khairi kwamba ya rabbi khairi nyingi umenipa, anzalta ilayya min khairi, khairi nyingi umenipa, nikatanguliza mambo mengi umenipa, lakini bado ninahitaji. Wale wanawake kamsikia huyo anaonekana ni mtu mgeni na ana shida. Wakienda nyumbani, baba kauliza, mbona mmekuja mapema? Anasema tumepata msamaria, ametufanyia kazi yetu, alhamdulillah, mtu mzuri sana. Anasema nataka nimuone, kwa sababu watu wema hawakubali kufanywa wema bila kulipa. Kamuite. Qur'an nasema faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya, kaja mmoja wao anatembea katika haya. Qalat, kamwambia Musa, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita akakulipe ujira wa ulichotufanyia. Akanyanyuka. Haya, twende. Anasema ulama utarikh, Musa pamoja na kwamba yeye ni mgeni, akamwambia yule mwanamke, usitembee ukiwa mbele yangu, siri warai wala tamshi amami, mimi ndo nitakayekuwa mbele, wewe binti utakuwa nyuma. Kwa nini? Fala rubbama laiba alhawa'u bithawbik fayadhharu ma la uhibbu an arahu, upepo usije ukazifunua nguo, pengine pia maumbile yako yakanifitinisha nikaona vitu ambavyo siwezi, sitaki kuviona. Fa idha ra'aytini dhalaltu tariq, kiniona nimepotea njia, nipe ishara, indication, na jiwe rusha, niambie left, nitakamata left, right, nitakamata. Lakini wewe uko mbele, mimi niko nyuma. Baba, wewe unafikiria mwanamke yoyote akiwa mbele yako, na hasa wanawake wetu wa leo wanaovaa nusu uchi na wenye maumbile ya kutisha, kutatokea nini kama sio ajali? Kutatokea nini? Sasa lazima wanawake wajistiri, na wanaume ndio maana tumeambiwa qul lilmu'minina yaghuddu min absari, waambie wanaume wafunge macho yao. Yaani ukitembea funga macho. Wakati mtume yuko katika hajjatul wada, hija ile ya kuaga, hija ya kuaga, alikuja mwanamke mzuri mrembo, katika hadith anakuja kumuuliza mtume kuhusu hija, kwamba baba yangu imemfika hija, ni mtu mzima, je, naweza nikamhijia? Yule binti alikuwa mzuri sana kiasi kwamba aliyepakiwa na mtume katika ngamia, alikuwa kijana akiitwa Fadl ibn Abbas, mtoto wa Abbas amieke mtume.
Fadl ibn Abbas wanasema alikuwa kijana mtanashati mzuri wa sura naye. Sasa yeye ndo alikuwa nyuma ya farasi au ngamia wa mtume wakati wa haji. Sasa yule binti bado ni kigori, yani ni mwari, na Abbas ni kijana, wote ni vijana wawili. Wakati anakuja Abbas, Fadl ibn Abbas akawa anamtizama, anamtizama, anamkodolea macho kama kawaida ya vijana, najua unavyokodolea watu macho. Wakati anakuja Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuona Fadl ibn Abbas, akamkamata uso akaugeuza, ni kama kumsiangalie, angalia huko, kwa sababu kijana na kijana maana wote wamewasha full light, gari zote zikiwasha full light inatokea ajali. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akalitambua hili, lakini hakuna mwalimu bora kama Mtume. Ingekuwa wazee wetu leo wangepigwa sujudi. Mtume kamgeuza tu pole pole, una adabu nini? Lakini Mtume kamgeuza. Fadl ibn Abbas akaona bado macho hayajatosheka, amegeuzwa hivi, akarudisha tena kichwa. Pale kumepita chombo cha kisasa, chuma, hebu unanizipa, hebu na mimi, kila mmoja chombo cha kisasa, chuma, bomba. Mtume kamrudisha tena, karudisha tena. Abbas mwenyewe baba mtu kaambia, Rasulullah, utaivunja shingo ya mwana wa ndugu yako. Mtume akamwambia, raaitu shaban yanzuru ila shabin, nimemwona kijana anamtizama kijana mwenzake. Falam aman shaitan alayhima, hapo hakuna salama, shetani ataingia tu, ataingia tu shetani. Kwa hiyo kule kutizama kule, Mtume anasema ni sahmun masmumun min sihami iblis. Sasa angalia ucha Mungu wa Nabii Musa, bibie utatembea ukiwa nyuma, mimi ndo nitakuwa mbele. Kama nimepotea njia, nipe ishara, nitabadilisha. Basi wakaondoka, wakaenda mpaka wakafika kwa Shuaib. Alipofika tu, falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawm adh-dhalim. Shuaib au ni mtu yoyote katika watu, maana mfasiri wanasema alikuwa ni Shuaib, wengine wanasema hakuwa Shuaib, huyu ni Shuaib jina tu, Allahu a'lam. Lakini akamwambia najauta min alqawm adh-dhalimi, usihofu kijana, umesha okoka na watu madhalim. Mtoto mmoja pale pale akamwambia, ya abati istajirhu, mpe kazi huyu awe ni mfanya kazi wetu hapa, inna khaira man istajarta alqawi alamin, kwa sababu mbora wa wale utakaowapa ujira na kazi, utakapowapa kazi awe na sifa mbili, awe mwaminifu, awe na nguvu. Kwa hiyo huyu nguvu anazo, bwana lile kalinyanyua peke yake, watu kumi ndio wanamu, alafu ni mwaminifu. Hata mimi tulipokuwa njiani ananiambia nitembee akiwa yeye ndio yuko mbele, mimi niko nyuma, ili hata asipate ku shetani, huyu ni mtu mzuri, mpe kazi. Mzee akamwambia inni uridu an, nasema an unkihaka ihda ibnatayya hatayn, kijana mimi nimekupenda sana, nataka nikuozeshe mmoja katika watoto wangu wa kike. Swali lingine kabisa, na hili ni funzo, hili ni funzo katika Qur'an. Mwenyekiti, ukiwa na binti yako usiogope kumfuata hata imamu wa msikiti. Mimi na binti yangu nataka nikuozeshe, unasemaje? Wallahi huo ndio ucha Mungu, wallahi la, na ndio Qur'an. Si Qur'an, kwani unafikiri Qur'an inasomwa tu kwa watu wakiwa pale wao wanaghani tu? Qur'an inasema liyadabbaru ayati, watu wapate kuzingatia, wafuate mafundisho yake. Angalia, baba anatajara, anamwambia mwanamume, nataka nikuozeshe binti yangu. Hii mfano tumetoa mwikite. Mwisitake mke. Shuaib anamwambia mtu, na sio Shuaib tu, sira, ukisoma sira, Sayyidina Umar, Sayyidina Umar kamfuata Uthman ibn Affan. Hafsa alipokuwa hana mume, akamwambia Uthman, in shita uzawijuka Hafsa. Uthman, nakuozesha Hafsa. Namtaka.
Uthman akasema laqad bada li alla atazawaj fi hadhihi al-ayyam, nimeona mimi sitaki tena mke, nishaoa mabinti wawili wa mtume sallallahu alayhi wasallam, sitaki mke, sitaki tena mke. Uthman ibn Affan akaondoka akaenda kwa Abubakar, Abubakar nikuozeshe Hafsa binti yangu. Baba huyo Abubakar hakusema kitu, nasema Abubakar ndo alinikera zaidi kwa sababu halinyamazia, bora Uthman alinijibu, lakini yeye hakunijibu. Baada ya muda mchache Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda akamposa Hafsa akamuoa. Abubakar akamwona Omar akamwambia, siku ile ambapo sikukujibu naona ulikerwa sana na ile hali yangu. Sasa ndio ulinikera kwa sababu ni bora ungeniambia sitaki, ningejua, lakini umekaa kimya. Anajua kwa sababu gani sikukujibu, nilimsikia Mtume akimtaja Hafsa. Kwa hiyo adabu yangu haikunipa tena, wala sikutaka kutoa siri ya Mtume kwamba usijali Mtume atakuja karibu hapa. Subiri mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja amemwoa. Kwa hiyo hii ni sunna njema kwa mtoto wa kike. Unaweza mtoto wa kiume mwenye ukamwacha akatafuta mwenye dini. Lakini mtoto wako wa kike ni haki yako kumtafutia. Unaweza ukamtafutia kwa sababu usimwache akatafuta mwenyewe kwenye Facebook. Na ndio wanatafuta wenyewe, na ndio matatizo na majanga mnayaona. Kwa sababu mwenyewe akiona kanywa box punk kaika suruali huku chini ya makalio, huyu ndo ananifaa huyu. Baba usiponiozesha huyu mimi najiua. Sasa ungefanya haraka wewe kumtafutia ambaye una huyu ndo anamfaa. Sheikh Jafar huyu na kutusalisha pale, huyu anamfaa binti yangu. Chagulia mwenyewe. Hii mifano hai ndo mizuri, ndo watu wema hao. Akae naye vizuri, sababu unasema man zawaja karimatahu bifasiqin faqad qata'a rahima. Mwenye kumuozesha binti yake mtu fasik ambaye hana dini ameshakata kizazi chake. Wangapi wanaozesha watoto wao wasiokuwa na dini ndo unakata kizazi chake. Wewe hutaki wajukuu wema? Hutaki watu wazuri? Hutaki watu wenye akhlaq, wenye tabia njema? Basi namwambia nataka nikuozeshe binti yangu huyu ili upate nini mahari yake, unichungie mbuzi kondoo kwa muda wa miaka 8 mahari hayo, na ukitimiza 10 hii ni hiari yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na tabia kama za manabii.